Felista Nyota. Ah, Felista Nyota. Wewe ni mshindi ambaye umejishindia smartphone, simu kali kabisa kutoka hapa Sport Pesa na Tigo Pesa. Umeshinda smartphone, simu kali, kinoma, kali sana. Bwana, usinifanye ni fly mzee. Hebu fly basi, shangilia ndugu yangu. Asante. Piga kigelegele basi. Ah, umetisha Nyota. Washindi wetu wawili wa simu janja, mmoja ametokea Manyoni na mwingine ametokea Morogoro kule Kilombero. Eh bana, umewahi kubashiri na Sport Pesa Gilbert? Sasa kwa nini unachelewa mwanangu? Weka mkeka wako basi sasa hivi. Wewe vipi wewe? Sasa nakupa habari ya ushindi Gilbert kwenye promotion yetu ya leo ya Maokoto Deilee. Wewe ndiye mshindi ambaye umefanikiwa simu janja, smartphone kali kabisa, umeshinda smartphone. Asante boss, asante sana boss. Umeshinda smartphone wewe. Na pia tumefanikiwa kupata mshindi wetu wa milioni moja ambaye ametokea Mpwapwa Dodoma. Tunaendelea kuwahimiza wateja wetu wa Sport Pesa na Tigo Pesa kuendelea kucheza na hii promotion ambayo tumebakiza takriban siku 30 kumaliza promotion yetu, na mwisho wa promotion tutaondoka na mshindi wa milioni 15. Pia ningependa kuongeza kwamba wachezaji wetu na wanaoshiriki kwenye promotion hii, mkiwa mnashiriki muwe karibu na simu zenu ili tuweze kuwapata kwa urahisi. Sport Pesa, make it count.